Ina maana mke wangu alikuwa hapa kimaslahi. Haswa. Alikuwa anataka hii mali tu. Taka kuvunja vunja. Paka mtu akiangalia hivi afikiri kama umepata ajali ya ndege. Wewe. Kama si mimi amgengara namna hii nyinyi. Mimi ninahifadhi nyinyi. Kumbavu nyinyi. Wewe ni mtu wa kuangalia mambo kiundani ndio amua. Tufanya maamuzi ambayo ni busara, alafu tutafurahi pamoja. Naomba tu utaniachia mimi mwenyewe nitajua kile ambacho nitaka. Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu. Kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu.